Simamizi wa mipaka ya bahari, utunza egala ya mvua, waamua vita ya jua na mwezi, upepo na mawimbi vya kuchua. Wautangaza mwisho mwanzoni, hakuna usilolijua. Nani wakulinganishwa nawe Jehova mwenye nguvu? Ufalme wako ni wa zamani zote, vizazi vyote. Onesmo, yani wewe ni mkali. Unauza viatu? Yeah, nafanya ukata. Ah, nice. Wapi? Nafanya nyumbani. Ya, kuna watu na contact zao, lakini wakihitaji online. Yeah. Instagram. Yeah. Nice one. Pengine saizi ni wakati wa kuacha kuuza viatu na kufanya muziki. Yeah. Asante, tutakuwa na Jumapili. Una kipaji kikubwa, umefanya vizuri sana. So far kwa siku ya leo, kwa mujibu wa judges, huyu ndio performer ambayo nasema ndo wa kwanza kuperform best kuliko wote. Mambo vipi Onesmo? Poa sana, fresh. Ehe, unajisikiaje? Kwa kweli namshukuru Mungu na najisikia vizuri sana kabisa. Ulipokuwa unatoka kule ndani ulikuwa unaruka ruka, si ulikuwa unakimbilia wapi? Of course I was happy because ni kitu ambacho sikuexpect kabisa. Yani ni kitu ambacho sikutegemea, lakini Mungu bless, nimefanikiwa kwa hatua ya kwanza. So we are waiting for the second step.